Mulembe mosi. Mulembe mosi. Murega. Tukaitani ya chiarele na tusalimia na kwa hewa. Ah, mimi ndio naitwa Waititu baba yao, ambaye nilikuwa mjumbe huko Embakasi na Kabete, na pia nikakuwa gavana wa Kiambu. Na mimi vile wananiona, sisi ndio tulichagua UDA na mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sisi ndio tulichagua serikali. Tukiwa pale mbele, najia kubwa sana. Na kabla niendelee, niambie mheshimiwa wangu Bwana Marende, pole sana. Lakini nimefurahi baba yako kama amezaa dume kama wewe. Pia yeye alikuwa dume, si ndio? Tumwambia aende salama, asalimiane huko mbele kwa Mwenyezi Mungu. Na vile mwingine amesema hapa, Sabura asiambie Mwenyezi Mungu, hapa shida duniani hii ya Kenya imezidi. Gharama ya maisha imezidi. Tunaelewana? Sisi vile tulikuwa tunachaguana, tulikuwa tumeambiwa vile vijana hasa watasaidika. Sijui kama baba alisaidika. Mama mboga alikuwa ameambiwa vile mama mboga atafaidika, hata kuwa kienda kwa shailo, atakuwa pesa ziko hapo hapo zimejaa. Watu ya bodaboda walikuwa wameambiwa ataenda kwa shailo kutenda kukopa pesa, hakuna tena kutumia title deed, watapata pesa hivi ikiwa imejaa pesa mfukoni, si mnakumbuka? Alafu watu ya kanisa, hawa watu wa kanisa, hata hawa walidanganywa kusema ukweli. Walimu pia si walidanganywa? Kuna kitu moja ambayo ilikuwa imesemekana na rais wetu, ambayo ndio inatuudhu sana sisi watu wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza, hakutakuwa na extra judicial. Nyinyi mmesikia kwa runinga kila wakati, kuna kijana amepotea, kijana mwingine hajulikani yuko wapi, mwingine alikuwa abducted ya lumu akapotea. Kuja hii ya William Ruto, walikuwa wamesema haitaonekana. Mimi nataka niwaambie, sisi watu ya mlima mkituona, ambao ndio tulichagua hii serikali, sisi wote tumetoka kwa hiyo chama ya UDA. Sisi tumetoka kabisa kabisa kabisa. Tumejipanga wote, tumetoka wazee, wamama, wasichana wote na vijana na watoto wetu. Mnasikia? Na vile tumeona, kusema ukweli, vile Kibaki iliongozwa, ndio wananchi wote walifaidika. Na Kibaki waliongoza ya kwanza wakiwa na kijana wa Malo. Si mnakumbuka? Ikaenda vizuri sana. Alafu sasa vijana ambao walienda akibaki wakaungana na mheshimiwa huyu mnaona hapa, Vice President mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka. Na sasa sisi tukiangalia bila kupekua na shida mingi na confusion kwa serikali saa hii, ni mmeona vile hospitali watu wanaumia. Siani ya tayari ilikuwa mzuri sana. Wameleta mambo mengine, sijui ni sasa, sijui ni sisi. Hata watu wajui ni nini. Watu wote wanalia. Sinikusema kwa hiyo. Sisi tukiona bila kuna confusion mingi, tunaambia mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka, ile manuvenso yenu na Kibaki, wewe itoe sasa urivaisi mzuri. 2027, mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka, wakiwa wameshikana na Eugene Wamalwa hapa, hawa ndio watakuwa rais wa Kenya hii, waokoe nchi hii. Hapa mnasema namna gani? Mnakubaliana na sisi? Mtaungana na watu ya mlima? Waluya wetu mtaungana na sisi? Hebu nione kama mtaungana na sisi, tuchague mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa watuongoze. Tumekubaliana? Asanteni sana. Sisi sasa ni kutafuta marafiki mkituona hapa, kwa sababu tunataka tushikamane pamoja, twende mpaka mbele, si ndio?
Mungu abariki sana. Na tuko pamoja. Asante sana baba yao.